Hii inakaa ni okay, sawa. Mimi nataka kuongea sababu mimi nimepoteza leo rafiki yangu mkubwa ambaye nilimpenda sana na alinipenda na tulifikiana mahali kama marafiki, na ingawa alikuwa mzee tulisikizana sana na tulienda pamoja, tukakaa pamoja, na ninashukuru Mungu. Nataka kusema kuna neno kwa Biblia, Proverbs inasema trust the process. Yunita leo anaposimama, mimi nilikuja kwa jamii ya Kibor tukiwa wafanyakazi wa Kibor. Nakumbuka mama Naomi akituma pickup yake Kipsangui Center kutuleta kuja kuchunga mzee ambaye alikuwa nduku ya Kibor, ambaye alikuwa anaitwa Harab Lagat. Bwana asifiwe. Nikisimama hapa nilikuwa mfanyakazi, mama yangu alikuwa anachunga mzee nduku ya Kibor ambaye anaitwa Harab Lagat. Na mimi nilipata Jackson hapo akiniona nikihudumia nduku yake. Na siku hiyo akasema ila kwenyu. Koleja Kibor amejogotu ni mngetenyu. Aliji sugotu nango. Koleja amejogotu ni mngetenyu ne babkabos. Kwa kidogo koleja ajamata magu ne babkabos. Ango mite ni gele kipkweju. Ngame igotu ni nita. Aliji anguye ameje sugotu njorwenyu. Askete bi gole. Kwa nata kapsa kwa sajata. Kuma kia baga nisa. Ago kia baga date. Kia aja mejeso bisho. Nataka kushukuru Mungu. Sababu sijaangusha kanisa. Leo nataka munisame. Sababu nilitoa kofia ya kadate. Na nikafaa kofia ya Jackson. Na sijafaa kofia ya Jackson peke yake. Na leo nimemleta kanisani. Bwana asifiwe. Leo ameokoka, amependa Yesu, najua kwenye anaenda. Na hiyo Mungu alinileta kwa hiyo kazi. Nilichunga ndugu yake Harab Lagat, na vile alifariki, tulikuwa tumepewa shamba kama squatters, 5 acres. Na tukaishi kwa nyumba yetu ya nyasi, tukafurahia sana. Mzee Kibor karudi akaniambia, ameje saa tunin. Aleje aja, mamuji mgora ega boishe. Amuis. Kya roma garecha jango jesa ne lago gabi tacho ko wirta ku gartasi se ale je aja amwe awe ga bagui ne nyu ne gilara bor ipke te bi aga gui kidogo ndata te chuko itang masidis nyu ko le ba garna angoi mutena la kwen kwale na tun ko le ja gui gelne ko le ja ko nin ko le ja gui meti muyate ale ju mugore yat po yondani. Koleja agu ingotepsa ngalalji sigebe mutyo. Ketebi. As, konyega ketebi gitigin. Kote konyega agu jengu agu igasi. Kuja amji agu igole miyu. Konyo gasi. Kumaita nyuni kogiga gisiragi naik sekretaris. Chaga gisireis tugun gole. Tatatip choko itkibor koleja agenge. Ngotko mea natunin awendi Mombasa. Agiba jeng olate be agam tugukchu aleje ge he asa tebi gole jana brief ke sinya gi sis anyone sai wadu ge tip ko ipsi me na gile semens ki ro si mana gi ki jam go waje ne birir gole ora ba kwe jibage. Kuma ipsi meni gele simen sinengo wach kole kobiri risko gito manyo risa ne sime. Kuma lejo anitang nisige ngalale. Kulejo agonurwa priske sini sanyo. Kia botan. Ngip koeje garoni ko ingen giamenye bayone isko rik chagi gombwani. Ako ka my cousin. Aleji my cousin uruni priske sanyo ni mange nasule giotito. Lakini bakibor. Kalege konor. Aleji, gesi shanyun, karon kwa it, kubiruwa simet, kai maleji bayone ago yugole, kume manyo ago igot kaitake, aleji nam tugugu, kole inge niteptei tugu jata jasi memweis, aongo timwe, koga asit. Ashote ni
sine mama gege. As kidogo aleje anyuni boyo tikere kita nimite yu ane aba kanisa ago aba katit. Kita netaya miche kitu inda wabete ya teut. Kulejo anata kitu ipko jeng chifarab chiyo. Komutarab chiyo gitikin ko jeng biji nyago leng ipko mutage aluangure iga yenga gawe gabdisi. Kinda wabete ya teut. Agete stak chairman kongete yoto. Kotaja kap kibor ketubi negararan. Kogitas nikikaki promise nga boyondoni kogimwae kole ribogu boyot kiribe. Ago kitoreta Jehova kikitebi negararan. Ago kingesi lakwenyo netai kogure kibet. Kogibet kwarab lagat ngetab kamet. Kogetestai kunata ketebi negararan kotun. Konyo meringitale mama neo nyike ribang mzee. Konye kiribang mzee ketech koting yun komeny. Agebwat nyukosirta kekonor ing yu. Ameche amwa kongoi amu I've trusted the process ago mi Mungu koboto. Ameche amwa ale kiketebi ak chairman, kikeribkei, kiketebi ing myeindo nekararan. Boyondoni kowo, kukowo ko boyot nekakas ale kwabet ki. Kwabet chi ago kongwanit ing anendet amu kakibeshe. Kwatyeme eng saen yu ale tasap mzee amu kokanai ale ago ndakiyochin dialysis akonyo gaa kosobe. Ko kiname corona. Ko kingoname corona kotekerutosi karon ndaking'etyo alechi nganyi tegenenyu. Kolecho kanyi tegenenyi akine. Alechi mi daktari Kipsangui ngebe kerutech. Kebe Kipsangui kenyaech 1 week. Kerutesi ne kebendi karon na koskoleny. Kidogo kosidenje anendet kwadimiten ang Eldoret Hospital. Yetamite sipitali kobirwa kibet kolejo kalen aun babai angatamene kobus. Alechi kibet ibirchi tuya Magdalene. Kon yebirchi kibet Magdalene kobwa agot beti nyokomun mzee. Kon yekimun mzee kitamite sipitali nyupkotebe kabarngetu nyamu kimokoyani mzee koru sipitali. Pandanyi nukoru sipitali konagop koru eng betushek chengeringe. Ko gitarete Jehova, ko gitebe mzee kabar ngetu nyameja amwa gongoi ingap sandana, Eric, ak Magdalene. Amu kioribwa chairman, ketaretke amu, kigagimnyense. Ko melen kigagibet chagija gigibendip kegere ngabar ngetu nyamu kiasabi, ago lagini giimge ine amu makararanitu langs chajige. Ko gongoi kabar ngetu nyamu kiotajech. Kiotot nebo kila kila ngolotok ako kiamishe ako kiotaja komye. Ameche amwa gongoi ing Magdalene ak Eric. Ameche amwa gongoi ing Sami. Ameche amwa gongoi ing Betty. Ing biik chikitoret mzee. Ko gongoi amu kiorib. Ko kilechin ache aman muite tunda ameche alila agurin. Mokoi ameche kapsandana. Amwaun betunenye imutaga. Amu gingabawa aginale. Angameto achito ngota kipkotebi ngapsandana. Kongabawa ipkebalye gitigin. Alejini nyoga. Lakini gilejina mwite. Kogingebwaga nyigetebi nyu. As kogigebwa nyigetebi negararan. Lakini gimimuse ngoxygen. Nataka kushukuru viongozi wote. When you are to visit. Kina His Excellency. Kina Caleb. Asholeo kukuja, lakini na utakuja. Nataka kushukuru nyinyi wote mulikuja kuona yeye. Ago gigitepchetu kulinegarara. Nimefurai kogeri mzee. Ingore negarara ni. Ago gimnyan nga gimi oxygen. Kobetut ni gimnyan kogiwa hospitali. Kiamut hospitali gembo. Amu kiagira ale kangana gejego konyalul. Ago rungitanda gogachogan. Alechi kijana ya gaita kubwage na kega na kebe sipitali. Kule ine mawendi sipitali ama ameche daktari agatukul. Lakini gimi daktari nigele Dr. Sam nigijamnyo kogire ngipsangui asugo wendi ngap kocham. Ngap kohan daktari goleji toka wesi shika mimi leo. Ago sindanu nigirute kone miche gerute gotaret kutuku cheba antibiotics. Na siku enya alif shindwa sana. Kwa kiana mzee alechi kijana egongega na kebe sipitali
agogi gibegembo agipkiadmiten tulikaa na yeye 10 days akikuwa hospitali na baadaye alienda ICU kwa gibuse kwa gifaita kimangenga ICU agowek ward kwa buse bori gorogu ya konech ops kidogo kwa ipichu kole kimuti ward in kimuti ICU gogen kogingwa ICU kogip kwa mut Jehova agorune kararan. Nataka kushukuru hospitali ya St. Luke kwa kusimama na kushughulikia mzee Dr. Kimayo, awa madaktari wote na St. Luke at all sababu mulisaidia mzee. Na kabla sijemaliza, nataka kuita watoto wangu wakuja hapa. Haraka. Nataka kuwaita wakuja hapa. Alafu nitamalizia. Ameja mwagongo ibororia negao bwagiririe kia misi tugulchairman ngawa itakuwa siku ngumu lakini saenyu kotarete Jehova kap Kibor hamatari ajama mwagongo sababu for once tumekuwa pamoja na tulikaa pamoja na tukasaidiana kupanga masishi ya mzee na tumekuwa kitu moja tafadhali matkutuchi Ongete bigugota genge. Nataka vijana na wamama msimame. Wapi Remi? Wapi? Nataka vijana ya mzee wasimame na wamama. Haya, wanaposimama katikati pale, tafadhali press wanatumia hiyo nafasi, msi please. Kameja mwai wagale kimwa mzee gole konyi koba murenike akchebiosok chik. Kogameja mwai wakchebiosok wengsangu joeje ale onge tonon jigota ap chairman asugo tonon konyi. Namba aeng, amejege jomye, chamye ni gotinge jitugul boyonyi, kongwa jam jitugul siyenyi. It will work. Ngoto jama ajamagi machutech ki agetugul nam jamnyene goitinge Jackson agi jamji siengung koeng notak nenengunget amu kigametwagi gablagoju kongoi vijana sijesema mketi ni wa mama nilikuwa naongelesha kama ale mureni gap kap Kibor musimamie nyumba sawa sawa Otonon segu mureni amu ngetunda nigaru otinye goratik chi agongo totonon se oegubi amat kotonon jijitugul mama nenyi otonon se onge nole gatugul go nengwange otonon se ona yole menge lago gab unita ago che kwage ongala se onge nole mama tugul kago si chosfi na kago si naumi ago misengeyo Otonon se onge nole otonon ti ni bik tugul abana gawa sisi mukisimama nyumba itasimama mubarikiwe sana Philip meto bungon Philip ameja mwagongo ingio fiongosi ni go itonon ti masishi ni bamze Philip imetitrani gugibor imetitrani guchema Kimeje itonon Philip kabileta ke. Tonon kabile na umpia. Na itonon jini gori. Tugul, the way uli conduct hii masishi, nataka kukushukuru sana. Maikweja gugu igaswi ngale. Ngomwa mama nigole igoshi. Komwa lakwe nigole igoshi. Tonon Philip. Kagigo ni nkajereta boyot. Kimeje itonon kuboyot. Agi itonon kuboyot ni mago kwego le ngongo. Tonon ku bayat ab kap samitu bayat ab kap Kibor tonon Philip kimeje tonon ku notok agi chameja chek tugul komatinye ngalyo netia Philip kongoi ukiongoza hivyo tutafaulu na nyinyi wengine wasichana wetu gobe gori kwagi we wish you all the best otonon segara ogas ngalega ab ka gole kagitebi ne kararan Alafu bibi ya vijana, pendeni vijana yenu vile nilipenda baba yenu.
Alafu ukimaliza, sikiza manene yenye bwana yako anasema na tuheshimiane. Ngobiti mbaga agegonyitke. And if we, na sisi wote tukikuwa moja, hii nyumba ya Kibor itasimama. Morgan sigira rejitke abegoti ni mutage ngusatege. Ya mwisho nataka kusema, nataka kushukuru Mungu sababu mzee aliita watoto wake wote tarehe 27. Na hiyo 27 alikawa mali yake yote, akasema hii inaenda kwa hii nyumba, ile inaenda kwa ile. Sisi tulipangwa, mzee hakuwa anapangwa, apangwingwi, alijipanga. Na kenye tu ninaomba, tafadhali watu waheshimu kitu yenye mzee alisema, sababu yeye ni mwenye mali, yeye alituleta wote, na yeye alitupenda wote, na anajua sisi wote ni watoto wake. Otherwise, mimi ninafurahi. Nataka tu kuwaonyesha watoto wangu ambaye Jackson aliniwajia. Kuna kijana anatoka Kabara. Wapi Remy? Remy, where are you? Mulikuwa mumeona Remy. Huyu ni msichana wangu mkubwa, anaitwa Evelyn Cherono. Ingen, gale ngionge neolegigo goite kalep. Kojepta nyuni gigona boyot, kojepta nyune oni. This is my daughter. Anaitwa Evelyn. Evelyn, kwanza nataka kukushukuru. Kiipchi oxygen la kwani boyot. Kiga geruate, tangishe gabu oxygen geruate. Goib la kwani oxygen niginyo goleji nat kolegoba ishe estime. Na tukaanza kusettle. Sasa, amita amwa Evelyn kongoi. Sababu ulifanyia baba yako kitu mzuri. Aya, chapter nyuni, komi Australia. Kigure chelimo, Shalin Kibor. Chebet, Shalin Kibor. Yeye ametoka Australia na amekuwa akitusaidia kwa mambo ya kuchunga mzee. Chebet, asante. Huyu ni my daughter. Nitage gure bot kirober, kame tap chairman, kigure chelagat. Na atakuwa na kitu atasoma, badae. Utasoma sai? Aya, kuna kitu atasoma. Kigure bot kirober, kame tap chairman. Uyu anaitwa Jeff Chumba, uyu ni my daughter, na ako Moi Girls. Uyu anaitwa Remy Jackson Kibor, toweta mzee. So, awa ni watoto ambayo mzee wameniwachia. Na nikiwa mama mdogo, nataka muniombe. Mimi mzee alinishika mkono na aliniahidi atanishika mkono hata kama ayuko. Kogeut nuko metai wa mzee golana mini kwa muga ago meto ameche bishobi isaiwa amu ameche geunyuko na mjeova. Utasimama uniombe. Nani sai? Si sai. Saiwa amungo na minjita utago go sirta inda chogo meteni kigo jinga unata kwa sugo banga na Jehova inege kwa bisho ba muichumnya ko iyo kidogo kwa towenyu go kitigini isaiwa muga kwa towenyu ameje isaiwa sugo na Jehova ge ut nugo metagibor aya unge soji lakwani. Kwanda nyo Jehova, kwa mukto indet. Kwa kusa mionita la saet. Nito kukwanda ap Kibor, nemining. Kongo Jehova, amueng suruti guk. Kwa kibaitini, tukul kukitinya kwanyi kwak. Kukwanda ap Kibor, nemining. Kasa mkule, inameut amui. Poyot anan, manungotiot ap, nama kutinya manungotiot. Egu manung otionde ni ego ngeterani. Na meun ni agi berur. Berur lakwani Jehova kotono ne mie. Ago jamin. Ago jam lago jebkab Kibor. Ngobwa lago jebkab Kibor goi nyi. Nyoko kasege jemurin kok tibik. Ngobwa agot kogo. Nyoko tebiso nyoko ruyong yuto. Ago bay lakwani. Kimeche kegir agot kogo nyoko kasege uto. Agot petut agenge petut sebaeng. Agot wigit. Amo tinya mali Kibor. Agi berur nendet ngai netap Jehova kwanda weri takta mrimiri netilil. Amen. God bless you. Makofi kwa unita tafadhali yanyonei Naomi. Naomi karibu.
kufungisha. Wapenzi wa Mungu, amjambo. Amjambo tena. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa nafasi na kutupa